Waipa. Chama cha Waipa muthenyani wa umunthi nikyeekia na usakuani wa Amuika nthini wa kili mbunge cha Kangundo chathikini kivikitwa ni mumbunge wa Mavoko Patrick Makau no wala waweta kana Amuika nimekwithiwa maikonova nene nthini wa siasa sya chama kii cha Waipa. Na nimekuja kuona ama kuwa shahidi wa vijana wa Kangundo wakichaguana katika ile inaitwa Wiper Young Democrats. Na ripoti nimepata ni kwamba mmefanya ile inaitwa free, fair and credible elections. Hapa tumepata watu ambao wataenda county, wale watakuwa representatives wa subcounty na hata ward. Na mimi nataka niambie wa Kenya, Wiper tumeanza, tunakuja, tunamleta president Mheshimiwa Dr. Kalonzo Musyoka. Awe the fifth president of Kenya. Wingi makaoni watu mevusadhiye kufodhi senator siya mbunge ma Waipa. Matongwe ni senator wa Kitui eno kuambua. Na ala muthenya ni wayo mana weti kana motongwe cha machawi pa Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ndaile Kuthukuma na motongwe cha macha ODM Raila Odinga. Tunasema sisi hatuna uadui na yeyote. Tunaalika wale wote ambao wananuia kupigania kiti ya president. Na tunawaomba kwa sababu hao ni marafiki wetu. Tumesupport Raila, tumesupport Musalia na tumekuwa njia moja na kina Wetangula, Gideon. Sasa tunawaomba kwa unyenyekevu. Tuje pamoja, tushikane mikono, OKA na ODM tushikane. Sisi tunasema OKA na ODM sio maadui wetu. Hao ni marafiki wetu. Na ndio tunasema tunawaomba sasa washike Kalonzo Musyoka mkono ndio akuwe president. Na nahakikishia wa Kenya, huyu ndio ule mwanaume mweupe kama pamba. Hajui wizi, hajui unyang'anyifu, hajui kudanganya na ni mcha Mungu. Kwa hivyo wa Kenya, nawaambia kwa heshima, sasa muangalie kwa macho yenu, musikize na masikio yenu na muangalie mbele. Musidanganywe kuambiwa oo tutafanya hivi, tutafanya vile, ili hali hao wamekuwa kwa viti. Hata sasa wako kwa viti. Hata waja resign, na juzi tumwambia wa resign wakakataa. Sasa kama bado uko kwa hiyo kiti na hujafanya, utafanya nini, lini, kama sio sasa? Usakuani uuni hivi kitu ula wa mumbunge wa Kangundo Kyengo Maweu Katatha na ula watu miamwanya huu kumutula mutei mumbunge wa Kangundo Fabian Chule kwa kweta kana ndethi rithu kumamwene ndhi undu vailite. Na muhimu utabi ya zii, ndeo ya siyakwa. Aje, mumbunge wa mundu. On my dead body, higo wa mundu. Higo wa mundu, hakuna mtu ataiba ukurangu. Na umuambie, Central Bank, siwa yeye anakifungua ya Central Bank. Aje kudanganya watu ati atakuja na pesa. Kwani Central Bank yeye ndiye anafungua? Hata wale wengine tuna pesa. This time, tutaokoa Kangundo. Ila ingi mwaise kanda pota. This time, mkanda ima. Kanda pesa yako. Kanda ima. Nimwewa na mulega otinda muikengwa mulega muitinda muikengwa ona embetisa kuwa ngabana letisa kuwa no tumani titusa kuwa na chau Amwema tongo imanza manene ya Amuika wacha macha Waipa va Kenya maeleze muikio wowa kana nimekwithwa maikonweva nene nthini wa nzikaio sia uteti wacha makicha Waipa wa Stephen wa Kalonzo wa Musyoka kwitya usumbi wa Kenya. Kwa mazuri wa ngomba utaongeresi secretary wa Young Wiper Democrats. Mbe ni ngonotungi ya mbea cha macha Wiper ni kunenga Amuika ibusuwa kunga maivila tofauti. Na ndiku lia Amuika na mwa ukile mwa unye cha macha Wiper kweli mea tayari kwa leadership. Nikanawithi ni mea tia utongoi.
utongoew'a wa Amuika uratwendeka elections ya Amuika county ni ya Masaku runambiye county ni ya runambiye subcounty ni ya Mavoko before to abete akadhiani to kama Mavoko umunthi nitwa kuna subcounty ya Kangundo nitwendete subcounty lengi Masinga yata na Mwala nikendo ithini twetha twina grassroots leaders ala matondo kwata chama cha Wiper ko mashinani ni na ningo kule Amuika mumile na wendi umwe wa kwite kivile ivile ino nikuitha ivile ino sinenga ni twini chama cha Wiper nikenda withe anduma Amuika ni metha me empowered kwa masito ni tawa Stephen mumu wa Mwindi na umunthi ni tawa the one Usakuani then wa kisio cha Kangundo constituency kuma then kuma ward level wala Usakuani we sobika then wa we sobika kiwango ni cha sub county level wala tetha no Usakuani museo Usakuani utechende no Usakuani ulana ne wa ulata mina ku Usakuani chama cha Wiper utewa kwa bena ulawa Usakuwa ulawa itawarabini chengo ni wechi ama ni wa constituency ya Kangundo maundoni ma Wiper ma andu ma Amuika na ke Frederick amina kusakuwa tamunini wa Secretary General. Siyama ile ingesende kuyumba nisi Usakuwa ni munene wa mwa kwa angili miongwene ile chama cha Wiper kene kwa samatambi ma kuyumba nya umunthi kiekia Usakuwa ni wa Amuika wa mbilini Kangundo alama kiedho miteleze Dr. Stephen Kalonzo wa Musioka nthini wa nzikaio siya kesi ya kwitya kivile cha usumbi mwaka wangili ile miongwene na ile nilivote ya Mumo TV kuma wa mbilini Kangundo nita wa Kennedy wa Muthuka.